Rais Uhuru Kenyatta, rais mteule William Ruto na mgombea urais wa Azimio One Kenya Raila Odinga leo wamefanya mazungumzo tofauti na ujumbe wa viongozi wa bunge la seneti kutoka Marekani. Ujumbe wa viongozi hao ukiongozwa na senator Chris Coons huko nchini kwa mazungumzo ya ushirikiano kati ya Kenya na Marekani. Sam Kituku anaarifu huko Kenya ikisubiri mpito mamlaka baada ya uchaguzi mkuu wa juma lililopita. Kani uliongozwa na seneta Chris Coons ulianza ziara katika ikulu ya Nairobi wakizungumzia swala la uchaguzi mkuu wa juma lililopita. Ujumbe huo ulimpongeza rais Kenyatta kufuatia uchaguzi wa amani, rais akisema kuwa hamu yake kuu ni kwamba imani itadumu na kwamba Kenya itakuwa kigezo muhimu barani Afrika na hata duniani. Baada ya ikulu, maseneta na wabunge wa Marekani walielekea Karen kuandaa mazungumzo na rais mteule William Ruto. Mkutano huo ulihudhuriwa na baadhi ya wengine viongozi wakuu wa muungano wa Kenya Kwanza. Katika ujumbe kwenye mtandao wa Twitter, ubalozi wa Marekani hapa Nairobi uliashiria kwamba ujumbe wa seneta Chris Coons ulikutana na William Ruto na kuzungumzia ushirikiano wa kimikakati baina ya Marekani na Kenya, uimarishaji wa amani, usalama na uboreshaji wa uchumi. Rais mteule William Ruto naye katika mtandao wa Twitter alisema nikimnukuu, mazungumzo yaliangazia uchaguzi tuliotamatisha nchini pamoja na ushirikiano baina ya Kenya na Marekani. Ruto akisema, tunaahidi kuboresha mahusiano na ushirikiano kwa manufaa ya wananchi wa nchi zote mbili. Mwisho wa nukuu. Ujumbe huo kisha ulielekea kukutana na kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga pamoja na mgombea mwenza wake Martha Karua. Kupitia mtandao wa Facebook, Raila alitangaza kuwa walizungumzia kwa kina yaliyojiri katika uchaguzi mkuu pamoja na mahusiano ya mataifa yote mawili, na kwamba Odinga na Karua walisisitiza kujitolea kwao katika kufuata mkondo wa sheria kutatua utata kuhusu matokeo ya uchaguzi wa urais. Rais mteule Ruto aliendelea na mikutano yake na viongozi mbalimbali anapojiandaa kuchukua hatamu za uongozi. Kwa sasa akilenga kubuni muungano wa mawazo na vyama mbalimbali vya kisiasa anapoandaa kikosi chake bungeni. Kwa mujibu wa sheria, kamati andalizi ya sherehe za uapishaji rais inayoongozwa na katibu wa baraza la mawaziri Joseph Kinyua inahitajika kutoa taarifa za kiusalama kwa Ruto kama rais mteule. Pia kamati hiyo inahitajika kumpa Ruto rasilimali anazohitaji kwa hali na mali pamoja na wafanyakazi anaohitaji anapojiandaa kuwa rais. Bado haijabainika iwapo rais Kenyatta na rais mteule Ruto wamekutana au kuandaa mazungumzo tangu Ruto kutawazwa rais mteule. I haven't talked to Uhuru Kenyatta, our outgoing president, but I am sure there will be a conversation because now I am the president-elect and there has to be a transition. Kwa sasa rais Kenyatta anaendelea na kazi zake za urais kama kuongoza baraza la mawaziri na kushirikisha idara mbalimbali za serikali. Hata hivyo, mamlaka ya rais kwa sasa yamepimwa, taifa linaposubiri makataa ya siku saba kutamatika siku ya Jumatatu kabla ya yeyote anayepinga matokeo ya uchaguzi wa urais awasilishe kesi katika mahakama ya juu.